Mpenzi mtazamaji, bila shaka ni nafasi yako bomba kupata kufahamu masuala ya magazeti. Nataka kuomba wachanganuzi wanipitishie ili tupate kufahamu ni nini haswa ambacho kipo katika magazeti ya asubuhi ya leo, udadafuzi ambao utapitia pitia. Nataka kuanza na gazeti la The Standard. Jones, kama anaweza nipatia taswira kamili kuhusiana na ipicha ukurasa wa kwanza gazeti la The Standard. 2022, how Mount Kenya is making Raila president, ni mada kuu ambapo unagundua kwamba jinsi watu kutoka Mount Kenya wanafanya kinara upinzani Raila Odinga awe rais mwaka 2022, ni ukurasa wa kwanza gazeti la The Standard. Vile vile tuende katika gazeti la The Star, Gideon to take Murkomen's post in Senate, ni taarifa ambayo inapatikana katika ukurasa wa kwanza gazeti la The Star. Mpenzi mtazamaji, kwamba Senator Baringo Gideon Moi huenda akatoa nafasi ya Murkomen katika seneti, ni jambo ambalo tunafuatilia. Wachanganuzi tayari wapo ndani ya studio, ni naye Mike na Cyrus ambao najua wao mara ya kwanza wakiingia walizungumza sana swala la BBI kule Bohongo na vile vile Mumias. Young girls lured to sell their eggs, mayai yao ya uzazi. Bila shaka mpenzi mtazamaji, kina dada wanajiingiza katika shughuli hiyo ya kuuza mayai yao ya uzazi kuhakikisha kwamba lakini nasikia kwamba kuna hatari kubwa kulingana na uchanganuzi mkubwa wa magazeti hapa, ama gazeti la The Daily Nation. Baada ya kufanya kwa maandishi yake makubwa, inaonekana kwamba wasichana ndio wapo katika hatari kubwa. Karibu sana mpenzi mtazamaji, tuingie katika swala hili zima kuhusiana na magazeti. Mike, asubuhi ukiingia nikaangalia kwamba koti lako ni tofauti sana, kwa sababu ay Manuel, vitaki vyake kwanza hatujakutana mwaka huu. Kwanza hiyo ndio nakupatia salamu. Tuanze hivyo. Vitaki vyake ni vinne. Kumaanisha kwamba ni tofauti. Vile vile Cyrus alipoingia, shati lake vile vile ni ya kipekee, kwa sababu ukiangalia mara nyingi huwa ni vigumu sana upate mwanamume ambaye anafahamu fika kwamba nikiingiza shati langu hivi ndakwenda sawa na shati lenyewe. Karibuni sana. Karibuni sana. Ni mambo mengi ambayo tunataka tuzungumze. Kweli ndo haswa mwaka mpya, kila kitu mpya. Bila shaka. Sasa hata last year makoti zangu zote zilikuwa na vifungu tatu. Lakini sasa hivi ukaamua sasa kwenda vinne. Sasa ni mkondo wako. Mpenzi mtazamaji, kama unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, bila shaka tutumie naambiwa kwamba jamaa mmoja anashughulika na mambo ya social media anaitwa Hebrew, amesema anauliza kupitia Facebook, unatutazama kupitia wapi? Tutumie mpenzi mtazamaji kupitia mtandao wetu TV47 Kenya, ni Facebook, Twitter ni @TV47KE na vile vile @TereriManuel21 @Sefan3 arafaya konda somo moja kwa moja hewani na vile vile kupitia 2207. Swala lazima, gazeti la The Daily Nation imezungumzia sana pakubwa, na mimi ndakwenda moja kwa moja katika ukurasa huo, ni ukurasa wa 9. Daily Nation nasema clash looms as DP allies vow to hold parallel rally. Ni maswala ambayo najua. BBI, taifa la Kenya, Kisii, mpaka waziri Matiang'i alizungumza lugha ya mama wakati ule. Nafasi kwako. Tusubiri nini? Kwa sababu Pony Halwale unamjua, ni mtu ambaye anazungumza na tenda. Kibra wakati wa kura zilizofanyika kwa mbunge alionekana kishika jiwe. Sasa tusubiri nini? Kwa sababu yeye amesema hata kama polisi wamesema tutaondoa mkutano wenyewe, sisi tutaendelea. Asante Emmanuel. No. Kwanza kile sielewi. Mm-hmm. Ni kitu kidogo sana. No. Wale viongozi kama Halwale, mm-hmm, na Benjamin Washiali, wale ambao wamepanga mkutano au kule Mumias, wanaenda huko kufanya nini? Mm-hmm. Kupinga nini? Mm-hmm. Ama kuunga nini mkono? Kwa sababu wale wa kuunga BBI report mkono watakuwa Buhungu. Sasa wale wa Mumias watakuwa naenda kupinga kitu ama kuunga kitu kingine mkono. Kwanza ni vizuri watueleze wanaelewa ni nini kinaendelea kulingana na hii mambo ya BBI. Kwanza BBI, vile hiyo gazette notice ilitoka, saa hii hata hatuna BBI Advisory Task Force. Mm-hmm. Sasa tuko na BBI Steering Committee. Ni kamati ambayo imetolewa rasmi na rais. Kwa hivyo sasa ile team sasa ni mpya. Mm-hmm.
ukisoma hiyo gazette notice pia haiongei juu ya report ile ilichapishwa, inaongea juu ya mwanzo mpya ya kutembea pembe zote za Kenya, kutafuta maoni ya wananchi na kuandika upya. Kwa hivyo tumeanza, ni kama tumeanza kipya sasa. Sasa kina Halwale wanaenda kupinga nini? Ndio swali kubwa. Acha tupatie Cyrus nafasi vile vile atueleze maswali matatu muona ameyazua Mike kwa kikao. Wanaenda kufanya nini? Ni maelekezo yapi ambayo Mkenya ambaye yupo nyumbani atarajie? Kwa sababu sasa mimi natoka, tuseme kwa mfano natoka sehemu hiyo ya Magharibi, kuna Muhongo, mimi nafahamu kwamba kuna viongozi wanakuja. Vile vile kuna viongozi ambao nawapenda vile vile, wanafanya kazi katika, wanatokea katika mkutano wa Mumias. Sasa mimi ni mkazi wa eneo hilo, lakini nimegawanyika kuwili kwa sababu niende Buhongo, niende Mumias. Ah, asante. Mimi kama mkazi wa Bungoma, mwenyeji wa Bungoma, nasema ya kwamba BBI imekuja sasa kwa mkondo wa kisiasa. BBI ilikuwa ni siasa, na imeonyesha dhahiri shahiri ya kwamba ni siasa. Licha ya rais kuteua ile kamati endelezi ambayo yapaswa kwenda tena kukusanya maoni ya wananchi upya. Manake walipozindua mchakato wa BBI kule Bomas, ilisisitizwa ya kwamba tuisome, tuichambue, tuielewe. Lakini wanasiasa nao wakaichukua, wamekuwa wakikimbia nayo na bado wanakimbia nayo. Kabla ripoti haijatoka, wanasiasa walikimbia na BBI. Wengine wakasema hii, wengine wakasema hii. Yale walisema, kuna yale ya yako, kuna yale ambayo hayako. Sasa ripoti ikatoka na ikasikika ya kwamba kila mtu ama kila mmoja kwenye nchi hii na kila mwanasiasa, kila kiongozi wa kisiasa anaunga mkono BBI. Hakuna yeyote ambaye alikuja akasema ninapinga sababu ya hili na hili na hili. Lasha. Kila mmoja aliangalia akasema kipengele changu ni hiki na hiki ndicho nakimbia nacho. Tazungumzia Mdavadi aliposimama ile siku kuzungumza akasema mimi masuala yangu ni ya uchumi. Na ningependa tuangazie mambo ya uchumi. Tunapokimbia na BBI, tunaposema hii, tunaposema hii, lakini tuangazie masuala nini? Ya uchumi. Uchumi utakuwa namna gani? Tutaboresha vipi uchumi katika nchi hii? Lakini kwenda kumkutana huu wa kesho, tumeenda Kisii. Ilikuwa Kisii tarehe 7 tarehe 8 hapo, hiyo wiki ya kwanza, wakati wa mkutano uliopita, tuseme tu wiki iliyopita, kwa sababu viongozi wengi walionekana. Nikakaa chini nikatizama BBI. Nilitizama BBI kwanza, nashukuru sana TV47 iliangazia masuala yale kwa moja kwa moja kabisa, na nikafurahi. Nilikaa chini nikatizama ule mkutano wa Kisii ambao vile ulivyokuwa. Kusema kweli, ile ni siasa. Na huwezi sema si siasa. Na huwezi sema utatoa siasa ndani ya BBI. Ukiangalia wakati Bwana Matiang'i alienda kuongea lugha yake, aliwasuta wa Kisii ya kwamba uongozi ndio huu. Na hapa tuko kwenye uongozi. Hakuna uongozi mahali pengine. Unadhani aliposema kwamba uongozi ndio huu alikuwa anaelekeza kwa nani? Hiyo ni siasa. Na yule mtu ambaye alimtaja baba, akaonyesha dhahiri ya kwamba wenzetu huyu ndio anateongoza. Na kwa mara nyingi alipokuwa anazungumza, Matiang'i hakusema kwamba aliyekuwa waziri mkuu, aliendelea kusema waziri mkuu yes, bwana kwamba aliendelea kusisitiza pale. Niposa nasema hii ni siasa. Na kwa sababu imechukua mkondo wa kisiasa ya urithi wa mwaka wa 2002. Niposa sasa wanasiasa wameamua kujipanga. Kuna yule anasema sitaki sasa kuinamia mtu, nataka pia mimi nijipange nisimame kivyangu. Niposa unaona kuna mtafaruku baina ya vikundi viwili sasa mkoa wa Magharibi. Hao wanasema sawa, sisi tunaunga BBI sawa, lakini masuala yetu tutayazungumzia hiyo Mumias. Sasa unadhani ni kwa sababu, acha nikurudi kwa Mike. Unadhani kwa sababu ya jinsi ambavyo wanazungumza Cyrus ni kwamba
kila mtu anakimbia riadha yake tofauti. Mudavadi anakwenda na masuala ya uchumi, kuna mwingine anatokeza pakubwa na kimbia na swala la afya tofauti tofauti. Unadhani ni kwa sababu gani mbona kuna migawanyiko miwili hasa katika mkutano ambao unatarajiwa kufanyika sehemu ya magharibi, sasa hivi utafanyika Mumias, wengine watafanya Buhungu? Ni kwa nini kubwa zaidi ambalo linafanya hilo? Yote ni rahisi sana kuelewa ni nini kinaendelea. Tuanze na Western Province, mkoa wa Magharibi. Wanasiasa wanaangalia 2022. Na kila mwanasiasa anaangalia survival yake itakuwa namna gani kuelekea huko. Sasa kama mnataka kiti kimoja, wewe na Cyrus, Emmanuel na Cyrus, na umeona tayari Cyrus ameenda pande ile nyingine, utamfuata huko? Kweli sasa inategemea wewe mwenyewe msimamo wako. Sasa utaona, utapiga hesabu yako na ujue ya kwamba vile Cyrus ameenda ngambo ile nyingine, mimi afadhali nibaki pande hii, niendelee na siasa yangu. Wanasiasa, hiyo ni tabia yao tangu zamani na wataendelea kuwa hivyo. Hawatawahi kuwa mahali pamoja throughout. Lakini wacha turudi kwa siasa ya BBI ilianza aje. Baada ya kura ya 2017 kulikuwa na tension sana. Ilibidi President Kenyatta na Mzee Raila wakae chini na waongee. Hiyo ndio ilileta ile kitu inaitwa handshake. Baada ya handshake, vile mimi naiona handshake, sasa was a ceasefire. Ilikuwa inakuja kudhibiti moto ambao ulikuwa unatokota kabisa. Na kawaida ya ceasefire tangu zamani, ceasefire lazima iwe na roadmap. Jeshi lako watakaa namna gani na jeshi langu watakaa namna gani na tutasonga mbele namna gani. Hata Sudan, ukisoma ile majadiliano kati ya Salva Kiir na Riek Machar, utaona ni the same pattern. Sasa kwa hivyo ceasefire first and foremost inachukuanga interest ya wale ambao wao viongozi kwanza. Wao wenyewe wanajiona bora kwanza kabla waende kwa mtu yote. Ni vile hawawezi kukuambia, lakini ceasefire hufanya hivyo. Kwa hivyo hii BBI kibarua kikubwa hapo ni kuangalia interest ya Uhuru na Raila. Bila shaka kama yangu itapatikana hapo ndani, sawa. Kama interest yako itakutana hapo ndani, sawa. Ya Cyrus ndani, sawa. Lakini kibarua kikubwa ni ya hao wazee wawili. Tukamilishe masuala ya BBI sasa hivi. Cyrus, umesikiza naibu wa rais akisema kwamba zungukeni kweli kweli, lakini msitumie fedha za serikali kwa minajili ya kuhitimisha kile ambacho unacho ndani ya moyo wako. Unadhani kwamba ni kama naibu wa rais amekuja kufahamu kwamba huenda kuna siasa mbaya inachangia pakubwa yeye kutoridhi nafasi ya rais Uhuru Kenyatta mwaka 2022? Hilo ni jambo ambalo amelifahamu na hajalifahamu sasa hivi. Alilifahamu wakati kulikuwa na yale unaitwa handshake kati ya Raila na Uhuru. Alija akafahamu ya kwamba basi huyu ameingia hapa kunipiga vita. Huyu ameingia hapa kusambaratisha Jubilee. Ndiposo uliona mara mingi akisimama akisema kuna mtu ameshindwa kuunda chama yake, anakuja kukuja kubomoa chama yetu. Mara mingi alizungumza kusimama kujitetea. Kusimama kuonyesha ya kwamba kuna adui ameingia kwenye nyumba na lazima tujitahidi na tusimame, lazima sote tuwe macho kupigana na nani, na adui. Ndiposa akaweka vita na akaweka ngome yake. Na unaona kuna watu kule Mlima Kenya ambao wanasimama na yeye. Kuna wale kuna watu huko kule ambako wanatoka wanasimama na yeye. Kuna watu kule magharibi wanasimama na yeye. Na eneo zingine hata kule pwani kuna wale wanasimama na yeye. Kwenda Machakos kuna pia wale wanasimama na yeye. Sasa ni kujipima ubabe. Kuonyesha ya kwamba hata mimi mwaka 2002 niko pale, na ndipoza kuja na neno la dynasty. Na kusema ya kwamba wanataka kurithi uongozi, maana ondoka kwenye familia za uongozi. Na hilo ni jambo ambalo hatutaki. Tunaenda kulipigana hadi mwisho. Kwa sababu ya muda nataka kukatiza, ndio tuondoke katika swala la BBI, na nataka kukupatia mic kabla nichukue kwako. Kesho tusubiri kutakuwepo na mtafaruku katika mtafaruku mbili. Mumias
na wabohungwa. Hilo ni jambo ambalo liko. Kuna mikutano miwili. Kwa Mumias na wabohungwa. Kutakuwa na vita na vile vile tear gas. Lazima kuwe na kwa sababu ninasema kutakuwa na mvutano ni sababu hii. Wale wa kwenye mrengo wa BBI wamesema hatutaki mkutano mwingine wowote. Tunataka mkutano mmoja wa BBI. Wale wengine wanasema lazima tutakuwa na mkutano. Mkutano wa pili. Lazima kwanza, tutakuwa na mkutano. Uongozi kutoka kwa Kebboni Halwale Kiunjuri kuondolewa katika mamlaka kama waziri, unadhani kwamba ni shughuli ya BBI? Ya Kiunjuri kwanza mimi naiona hivi. Kuna dalili sasa na ni wazi ya kwamba Rais Kenyatta haendi mahali. Kama unamaanisha nini ukisema hivyo? Kwamba yeye bado mdogo sasa ni kitini. Anaondoka kwa uongozi wa nchi hii. Na sio lazima awe president, anaweza kuwa hata prime minister, lakini hana mpango ya kutoka. Kuondoka. Sasa ukishaiona hivyo, unaangalia stronghold yake. Anaangalia ni nani anaweza kumpinga huko. Nani ana amejitokeza. So kuondolewa kwa Mwangi Kiunjuri ni strategy moja ya kuhakikisha kwamba kila kitu iko shwari kule nyumbani. Naomba kunyang'anya kutoka kwako kwa sababu nataka tupitie haraka magazeti. Najua siasa ya BBI kila mtu ameshika kasi, wengi wanafanya utafiti mkubwa kufahamu sana. Ni uchanganuzi mkubwa mpenzi mtazamaji, Cyrus na Mike wapo hapa minajili kubwa kupitia Facebook. Kuna swali ambalo limeulizwa, unatazama TV47 kukiwa wapi? Ututumia arafa kupitia Facebook ambapo ukifungua kule utapata kwamba kuna mawanda ambayo yanakupatia utazame runinga TV47 moja kwa moja ili upate kufahamu. Vile vile utupigie simu kupitia nambari iliyo chini ya kiwambo chako ili tupate kufahamu maoni yako haswa kuhusiana na taarifa ya BBI kesho, mirengo miwili, Mumias Buhungu. Ni masuala ambayo tunataka kujua kutoka kwako. Tuangalie katika kurasa ya pili gazeti la The Daily Nation, bila shaka la tatu kunradhi. Woman on a mission to give help. Lakini kabla ni soma hivyo, TV47 hujambo Abdel? TV47 karibu sana. Asana. Naam Abdel, kazi kwako. All right. Amjambo. Atujambo sana, tunashukuru. Bwana muitiki salamu ndio hiyo. Jambo. Atujambo. Karibu. Nashukuru. Yadala. Aha. Nikwai sana. Nami ni surprise, nataka kuchangia kidogo kuhusu mada ya mada kusalika. Kwanza kwanza mkutano ya kupitia kukwe. Nitaiki kwanza viongozi kukenye wanatotoka. Simu yake ina katika kidogo. Na mimi kabla tuendelee, Abdel, simu yako ina katika, lakini naambia kwamba tutakuomba ukate tena afu pige kwa sababu simu yako, line yako haipo shwari na katika. Mpenzi mtazamaji, unaweza piga simu vile vile kutueleza upo wapi na unafuatilia runinga TV47 na changie vile vile mada ambazo tunaangazia katika magazeti ukurasa wa 3, gazeti la The Daily Nation. Woman on a mission to give help dignity to cancer patients in slums ni ukurasa wa 3, lakini kuna taarifa ukurasa wa 4 ambapo nataka sana tuzungumzie. Young women turning to egg donation for quick cash as IVF clinics thrive. Inamaanisha kwamba kuna kina dada ambao sasa hivi nasikiza yai moja linakwenda kwa shilingi 1,050 hadi milioni moja ukiuza yai. Hili linaonekana kwamba penya sana katika vyuo vikuu, wasichana wana kuliko kwenda kutafuta sponsor, kuliko kana boyfriend ambaye ana hela. Siniuze yai, bado yai ipi hapo? Mwenyezi Mungu, yai hapo, Mungu bado atayatengeneza. Unadhani kwamba dunia inapotoka? Najua nini, kwanza mimi sioni kama hiyo ni jambo la kushtua. Sio la kushtua na sio jambo kipya. Hii ni maneno ambayo yamekuwa yakiendelea kwa muda mrefu sana. Ni vile tu watu wa gazeti ndio sasa wameiona wakaileta kwenye headline. In vitro fertilization IVF ambayo wameongea nayo juu yake hapo has been there. Ni kitu ambacho imekuwa kwa miaka mingi sana. Na sana sana
ilikuwa inasaidia wale akina mama ambao hawangeweza kuzaa. Mm-hmm. Ilikuwa surrogation, surrogate. Yeah, sasa wanachukua mayai kwa mama fulani, wana fertilize kwa tumbo ya mama mwingine alafu anaweza kuzaa. Mm-hmm. Kwa hivyo sio kitu kipya. Jambo ambalo labda ambacho kimetokea ni kwamba kipya ni kwamba wanauza sasa kabla tuendelee. Hael, asante sana kwa kurejea. Asante sana mchango wako, tunasubiri sasa. Kazi kwako. Okay, asante. Amechapa tena. Ah, tujambo, asante. Jambo. Ya, nashukuru sana kwa mjadala. Mhm. Naam, endelea. Abel. Nashukuru sana, nashukuru sana mzangu kutoka studioni. Aha. Amechambo. Tujambo, karibu sana. Nashukuru sana kwa mjadala. Mhm. Ya, kwanza ni ase na mkutano ya kesho huko Bungu. Ya, na mumia vile vile. Vile vile, wacha tuseme kwa ukweli. Mm-hmm. Yeyote anayetarajia kuwa kiongozi mkuu katika taifa letu la Kenya. Mm-hmm. Hamuna haja ya kuweka mabishano, jifanye hili na wewe lazima ufanye hili. Hamuna haja. In fact, hiyo ni kuonyesha hali duni kabisa ya mabishano. Naam. I don't see the need. Wale viongozi wanaotarajia kuwa viongozi wakuu katika serikali ya Kenya, mm-hmm, wakilazimize kwa kitu, kwa sababu kama au wako na hii, kuna ingine ya hii, hiyo ni kuonyesha kwamba kuna wale ni dictators, kuna wale lazima walazimize iwe mbaya iwe nzuri. Mm-hmm. That's why tunaona hiyo mabishano pale. Naam. Lakini ingekuwa ni jambo la busara, mm-hmm, kama viongozi wangeelekeza wananchi kwamba sisi tungependa kuelekea mwelekeo kwa njia taratibu ambayo inaonekana wazi. Sababu kianza kupishana juu ya kitu ambacho kinatulinda inamaanisha kuna kasoro. Moja kwa moja nina swali kwako kutokana na matamshi yako. Yes. Baada ya kuzinduliwa rasmi kwa ripoti ya BBI kule Bomas, tulisikiza taarifa kwamba itakwenda moja kwa moja kwa mwananchi, sio? Na sasa hivi tunayoshuhudia pakubwa ni kwamba hii ripoti ya BBI, watu wameanza kujitokeza, hasa viongozi, inaonekana ni kama kuna mgawanyiko badala ya kwenda kusaidia mwananchi. Unadhani kwamba wananchi wanafaidika? Asante sana ndugu yangu. Naam. Andrea, kazi kwako, nakusikiza. Sawa sawa, nasema tu kweli ni dhahiri kwamba. Aha. Ni dhahiri wazi kwamba kuna mgawanyiko mkubwa. Ni kuonekana, ukisema kuonekana mgawanyiko ipo. Which means, mm-hmm, kama already kuna mgawanyiko inamaanisha kwamba haitatusaidia bila shaka. Na tena ukiangalia vizuri, mm-hmm, ni kama ile ripoti ilisemekana ingie kwa mwananchi. Mhm. Sio ile ile tutakayozungumzia wakati wa Levalanda. Naam. Na ndio naona kwa wazi kabisa kuna tofauti. Kwani sisi waulize? Eh. Au viongozi wa mirengo yote mbili si wamesomea Kenya hii? Bila shaka wote wawili bila shaka wamekuwa katika taifa hili. Si wamekuwa katika mashule ya Kenya hii? Aha. Si tunatumia ratiba moja ya kuelewa. Tofauti ni kwamba wao wakipatwa na maradhi wanakwenda ngambo. Lakini hata kama ni ngambo kuna ile uiwanisho wa elimu ya kuonyesha kwamba hata kama umesomea Uingereza ukifika Kenya kuna vile unaiwanishwa unakuwa sawa bila shaka. Sasa hiyo inamaanisha kwamba kuna kitu fiche hapo ndani ya hiyo BBI. Kuna kitu fiche, ndio maana naona kuna lazima wengine walazimishe wengine waje. Twende swala la kiujuri. Ehe. Aha. Nina mambo mawili kuzungumzia kuhusu kiujuri. Kwa wepesi kidogo, eh. La kwanza kwangu mimi binafsi. Eh. Uh-huh. Kiujuri katika wizara ya kilimo amelala. Naam, ni maoni yako. Sio yangu, hata wewe unaangalia kiujuri jinsi anavyoendeza ministry alipoendeza ministry ya kilimo. Uh-huh. Naomba kukatiza. Kesho utegemea. Nitakukatiza kwa sababu ya muda, lakini asante sana kwa kuendelea kutazama runinga ya TV47 Abel. Kila laheri katika shughuli yako. Naamini kwamba maoni yako tutadadafua sasa hivi kujua kwa nini unaonekana kuwepo na mirengo miwili. Asante sana mpenzi mtazamaji, kama unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, tupo hewani minajili kubwa kuangalia masuala ya magazeti. Tumezungumzia swala la BBI, kuna mirengo miwili kesho, Mumias na vile vile Bohongo, lakini sasa tunazamia pakubwa swala la wasichana ama kina
dada aswa walio katika vyuo vikuu kuuza mayai ya uzazi, kama wewe unatafuta mtoto na sasa wewe unapitia njia ambayo eleweki, unanunua yai kisha baadaye yai lenyewe linauzwa kwa shilingi 1050 kwenda mbele hadi 1070. Je, unadhani kwamba dunia inapotoka? Kulingana na Mike anasema kwamba ni shughuli ambayo imekuwepo. Naomba uendeleze kisha tumpatie Cyrus kabla tukamilishe masuala ya magazeti. Asante sana ndugu Emmanuel. Ya pili inaonyesha kwamba jamii society yetu imeendelea sasa. Kina mama wako na madaraka kuliko zamani. Sasa wanaweza ongea juu ya mambo kama haya wazi. Na wawe interviewed na waongee ya kwamba wanafanya biashara kama hiyo. Lakini ni kitu ambacho ilikwanga. Ni vile tu sasa dunia imekuwa tofauti, sasa watu wanaweza ongea free. Wazi, kila mtu anaongea, hakuna kitu. Alafu mtu ni kama anasema maisha ni yangu, sasa utafanya nini? Na vile vile hakuna kazi katika taifa la Kenya, mbona nisiuze? Na hakuna kazi na hakuna pesa. Kwako kama kijana, unadhani kwamba tulaumu serikali kwa sababu ya kutotupatia ajira, sasa tunauza viungo vya mwili tuseme hivyo? Kuanzia mahali amesema ni jambo ambalo limekuwa sawa. But halijakuwa kwa kila mmoja. Halijakuwa wazi ya kwamba naweza uza sehemu yangu ya mwili nikapata kitu fulani, nifaidi mtu fulani. La, kulikuwa na mikakati na sheria ambayo ilikuwa in place kuwezesha vitu kama hivyo. Sasa kwa sababu ya kutoheshimu tamaduni zetu, tunaiga tamaduni za nchi zingine, ndiposa tuona tuanze kufanya vitu kiwazi ile tutataka kufanya. Ukiangalia hapo nyuma, ikiwa ningeoa msichana na sizae, basi tamaduni ilikuwa inaruhusu kitu fulani. Kanuni za sheria zingeniambia oa mwanamke mwingine ama yule binti atafute rafiki yake alete na amlete, basi tufanye nini? Tuzae watoto. Lakini si kwenda kununua yai la mwingine. Kuna uko na uko shua kivipi ya kwamba lile yai litafanya kazi ndani mwako? Labda labda nini inatonga uterus yako ndiye iko na shida. Je, umefanya utafiti ukajua ya kwamba hii ndiye iko na shida? Na wewe unapoenda kuuza, unauza ndio. Sawa? Ule unayemuuzia akoshua ya kwamba itampea ile uzao na utaka. Na ujue kwamba lile yai litakuja na tabia. Yes. Na mimi najua mimi shida yangu kuu ni kwamba hatuheshimu culture yetu. Hatu utamaduni wetu tumeusahau. Naam. Tutaka kuleta utamaduni wa nchi zingine kwenye nchi yetu. Naam. Wacha tukae ni sawa, hakuna hela. Hiyo pia ni jambo lingine la kuonyesha kwamba kwa nchi hii pia uchumi uko chini. Hela hakuna. Vijana wanamaliza mashule yao, wana graduate kutoka university bila kupata kazi. Naona anataka kunyang'anya kidogo tu. Nakubaliana na Cyrus. Lakini kuna jambo hapo. Kulingana na utamaduni yetu, hatukuwa tunauza mayai kutoka kwa mwanamke mmoja mpaka kwa mwanamke mwingine. Kwa sababu ni moja. Hatukuwa na hiyo teknolojia. Sasa unadhani kwa sababu teknolojia imekuja, hauoni kwamba wasichana wanachukua shoti? Ndio sababu hatukuwa na hiyo teknolojia, ndio sababu sasa bibi alikuwa anaenda kuleta dada yake ama alikuwa anakuambia kama lakini bwanake wewe kwa jamaa nyingine. Ukisema nyingine nini? Jambo lingine nini? Naam. Kuna wale wanadada wetu ambao pia hawataki kubeba mimba. Hawataki wapo kwa sababu ya sasa wanaona na hii nafasi wameona ya kwamba ni bora basi tupeane. Sababu mimi nataka nibaki na mwili wangu ule ule. Kisichana, figa fulani. Sasa, wacha nimuulize swali hilo moja kwa moja. Unadhani kwamba wasichana kujitokeza kuuza mayai ya uzazi ya swa ni shortcut, ni njia ya mkato kupata utajiri? Hiyo ninaweza sema ni njia moja ya mkato kupata utajiri. Pia ni njia ingine moja ya kusema mimi sitaki kuzaa. Nataka nibaki vile vile. Kwa sababu kuna wale maslay queens. Wanataka kubaki vile vile. Nona. Na pia ni njia ya kusaidia jamii. Wale ambao
hawawezi kuzaa, wapewe mayai wazae. Lakini kwa mfano kwamba nadhani kwamba kwa njia nzuri ni teknolojia ambayo inasaidia mtu ambaye ana nguvu ya kujifungua. Ukundue kwamba yale mayai yanatoka kila mwezi. Sasa yapo tu yaishi kulingana na nguvu zake Mwenyezi Mungu. Mpenzi mtazamaji, ni uchanganuzi mkubwa kuhusiana na hili. Kama unatutazama, utupigie simu kuhusiana na hili. Je, unadhani kwamba ni vizuri kwa wasichana sasa hivi kuuza mayai yao ya uzazi kwa sababu ya kutajirika, badala ya kufuata mila ambayo ilikuwa inahitajika kwamba unauza mayai kwa sababu ya kusaidia yule ambaye ni tasa kwa mfano, ama ana nguvu ya kuzaa? Lakini kupitia Facebook anasema Hadija Wamboi, anasema anatazama Runinga T47, Lawrence Otunga vile vile, asante sana, anatazama akiwa Kajado. I'm watching you nikiwa Bondo vile vile, huyo ni kwa Jungu Ogutu. Watching from Eldoret, anaitwa Mwitali M. Michael Danson Alphonse Kimko. Hello TV 14 bila shaka, anasema anatazama. Asante sana kwa kutufuatilia. Swali la mwisho kuhusiana na hili, unadhani kwamba tunarudi nyuma aswa tunapouza mayai yetu, sera na sura ambaye sisi tunafaa tuhifadhi tunapoteza? Sioni kama tunarudi nyuma. Kwanza mimi naona kama tunaendelea. Hiyo ni maendeleo. Tunasaidia jamii, tunasaidia wale ambao wako na shida. Kwanza unajua sio rahisi mwanamke achukue yai ya mwanamke mwingine kama ako na uwezo ya kupata yake mwenyewe. Hawezi kubali. Ingine. Hawezi kubali. Sasa unadhani kwamba kwa vile, kwa hivyo wale ambao wanachukua wako na shida fulani, na ni vizuri pia sisi kama jamii tuwaelewe na tuangalie namna tunaweza kuwasaidia pia wao wawe kina mama vile. Hakuna jibu lako kabla tukamilishe swala hilo, lakini usisahau pia kuniongezea, unadhani kwamba bara la Afrika tunakataa kukubali teknolojia? Hatukatai kukubali teknolojia. Hatupaswi kuchukulia ama kuchukua teknolojia yote. La. Lazima pia tudumishe mila na tamaduni zetu. Kuna wanaume ambao hawazai. Wamekwenda wapi kuuza? Kuna mwanaume mwingine ambaye ana uwezo wa kuzaa, ameenda kuuza zile nini zake. Hauna habari. Wacha tuangalie pale. Mbona tuwakimbia mbio? Mbona tunaenda mbio sana? No, kuna wanaume ambao kwenye jamii. Lakini sikiza hili, sikiza haja kwambie kitu kimoja, siwezi kudagaa. Nataka acha kumsima tu mtazamaji kwamba korodani ama sehemu ya siri ya mwanaume haiji kila mwezi kama yai ya kina dada. Sawa? Lakini kwenye jamii kuna wanaume ambao hawawezi kuzaa. Hiyo ni jambo liko, si ati liko. Mhm. Si ati unaweza oa upate kwamba mko na shida. Unaweza kuwa kilaumu bibi yako. Lakini ukienda mwenyewe ndio una shida. Ukienda hospitalini utaambiwa wewe mwanaume ndio una shida. Sasa yapaswa kufanya nini? Uone vigumu vile vile kukubali. Ni vigumu kukubali ndio. Lakini sijaona wanaume wakisema tuenda kuuza hizi vitu yetu. Ni maada makubwa mpenzi mtazamaji ambaye tunaweza zungumza kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini naomba kukamilisha swala la masuala ya magazeti. Lakini kama una mchango wako kuhusiana na ile wakati wetu tulikuwa tunaona mama ambaye bwanake ameaga kabla hajazaa, haolewi tena, lakini anakwenda kutafuta mwanamke mwingine ambaye ana nguvu ya kuzaa watoto, ni mila ambayo tulishuhudia katika ukurasa wa 6 Kiunjuri, The Bold Man to Watch in Central Region. Ni taarifa mbaya mpenzi mtazamaji ungependa kusoma katika gazeti la The Daily Nation, ukurasa 8. Inside Uhuru, Raila plant grassroots, ni swala ambalo lipo katika ukurasa wa 8. Ukurasa wa 9, clash looms, hili tumezungumzia kuhusiana na swala la masuala. Anaambiwa kwamba kuna simu kutoka Kitale. TV47, hujambo? TV47, hujambo? Si jambo. Naam, karibu sana bwana. Tunazungumzia masuala mawili, kuna Buhungu na Mumias na vile vile swala la yai kwa kina dara kuuza. Ni gani unapenda kuchangia? Ninapenda kuchangia ya wasichana kuuza viungo vyao. Aha. Naam, endelea. Nataka kusema kwamba jambo la kuuza viungo kwanza ni ushetani. Jambo la pili. Naam. Mungu wako tuuzia kiungo chochote. Kwa hivyo tuvae kuuza kiungo chochote. Kwa hivyo naona tunaelekea mahali pabaya, kwa sababu tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. So kama kuna jambo lolote la kufanyika,
ifanyike kwa sababu hiyo sio maadili ya Mungu. Na lakini vile vile kaka nikuulize swali moja. Udhani kwamba sisi tunakataa kama Afrika kukumbatia swala la teknolojia? Ni teknolojia ndio tunakumbatia, lakini kuna yale ambayo yanahusu Mungu ni ya Mungu. Mambo ya teknolojia ni ya mwanadamu. Jana katika mitandao ya kijamii niliona kule Malawi kuna mtu ambao tayari damu badala ya maji yanakwenda. Ya pili katika taifa la Kenya kuna nzige. Na vile vile kule Iran kuna vita. Unadhani kwamba tunafika mwisho wa dunia kwa sababu tunashuhudia vile vile kina dada wanauza mayai? Mwisho wa dunia imekaribia. Najua imesabiriwa, utaona Biblia inasema kwamba teknolojia wakati wa mwisho itaongezeka. Mambo mengi ya uchavu chavu itaongezeka. Na vile vile BBI nadhani iko ndani ya vitu ambavyo vimeongezeka. BBI naye na unaona inaleta mtafaruku katika nchi yetu ya Kenya. Naam. Na tusipoiangalia vizuri na itafasua nchi yetu hii mara mbili. Na maybe hata vita inaweza hiyo mambo ya siku boy inaweza. Tuombe sana Mungu tusirejee katika mwaka 2007. Hiyo ndio alikuwa anataka kusema kwamba nataka tujiweke katika magoti kabisa, tuombe Mungu ili kwamba haya mambo yatokee. Naam. Asante sana, asante sana kwa kuendelea kutazama Runinga TV 47. Mchango wako umesikiza kwamba ardhi ya Mwenyezi Mungu inafika hatima. Nataka tuende katika gazeti la The Star na tuzungumze katika ukurasa wa 11. Wanasema harvest locusts to use in making animal feed, insect expert says. But lakini hii sasa tunataka tuingie kwa mkondo mwingine. Badala ya kuwaua na kuwaondoa na kutoa mamilioni katika taifa la Kenya kutumia, take advantage in a way that unatumia locust katika shughuli yenyewe ambayo nimesoma hapa. Na vile vile kuna watu ambao wanatoka sehemu moja wana vila, na niliona katika mitandao ya kijamii wameanza kuuza, na mimi nilikutana na hiyo video. Kuna naye mimi. Wacha niongee juu ya hiyo mayai kwanza. Story. Hapana, mayai tumepita. Tuongee juu ya nzige sasa. Ah, sawa. Mimi nakubaliana na hii insect expert says inasaidia kama animal feed. Let us harvest them. Tuchukue sababu unajua insects ni 100% protein. Mimi ningependa sana hiyo program ianze. Tushike hizo nzige zote, tusiage, tupatie wanyama wetu wakule. Sasa kwanza kabla tuende kufanya kuwasaga angalau nafaa tukue na mikakati ambayo labda pengine unajua chochote ambacho kipo katika taifa la Kenya litaingiwa na ufisadi. Ufisadi aina gani tena? Ufisadi utaingia kwamba yule mtu ambaye atakusanya ni taifa la Kenya, lazima ufahamu. Taifa la Kenya chochote ambacho kinaonekana kwamba itasaidia kwa sababu inakwenda katika kilimo. Sio? Sasa ukiona itakwenda katika kilimo, ni nini haswa ambacho iwapo itafanyika? Jambo la kwanza tunafaa tujue kama itafanyika. Ikifanyika, unadhani kwamba itakuwa na udhibiti mkubwa ili itimizwe? Ni hivi. Hiyo kitu mimi sioni kama ni ngumu. Tujue sasa hizo nzige ziko wapi saa hii. Tunajua tayari hazijafika Bomet. Tunajua ziko kule juu. Ziko Wajia, ziko Mandera, ziko Garissa, side hiyo. Tuanze hiyo harvesting huko. Tuzisiage huko. Tuuzie wenye wafugaji. Kenya mzima. Sasa ufisadi itaingia na wapi sasa? Na ni private enterprise. Popote ambapo tunaomba Mungu kila wakati kwamba ufisadi uondoke katika taifa la Kenya. Maoni yako kuhusiana na hili? Taifa la Kenya limekuwepo na bado lipo, lakini nzige wameingia katika msimu huu. Unadhani kwamba serikali ilifeli kufanya upembenevu ama research ambayo inaikuwa inahitajika kujua kwamba kumbe kabla nzige waje tunaweza watafuta alafu tuwatumie aswa katika swala hili la kutoa vyakula vya wanyama? Kuna utepetevu kwenye wizara mbalimbali. Wizara ya kilimo, wizara ya science na teknolojia ambayo ni Ministry of Education. Nzige ni chakula. Kitu cha kwanza. Tukiwa watoto hatukuwa na nzige zikiwa na madhara kwetu. Tulibishana kwenye uwanja kwenda kuzishika zile nzige. Kwenda kuzichoma na kuzila. Nzige ni chakula. Na ni chakula pia bora na kina madini. Na la kusema serikali na utepetevu kwenye kufanya research ni sawa. Kuna vio vikuu.
ambavyo ni research centers. Tuko na ISIPE pale Kasarani. Ambao ni insects or something to do with insects, eh? Serikali wakati watu tunafanya research kwenye ma university na maabara ya kisayansi, ile research inabakia pale pale kwenye shelf. Hakuna mtu yoyote ambaye anakaa chini kuangazia ile research. Kuna wakati pia mwadhiri wa chuo cha Jaramogi Institute of Science and Technology University, aliangazia na akaweka zile insects zinaweza kuanza liwa kuliwa. Hata nikakuwa kwa gazeti mwaka jana kusema hizi ndizo insects ambazo zinaweza liwa. Locust ni one of them, ama nzige ni one of them. Mbona tusije na mikakati tuweke in place kama tunaweza tumia zile nzige kuzalisha chakula, okay, kwa mifugo na pia wanadamu. Mbona tusije na ule mfumo tuzalishe vyakula kwa wananchi, kwa food security. Hii hata kwanza ni opportunity kwa Uhuru, kwa sababu ni one of the big four agendas, food security. Ndio jambo naweza India taifa lange angeinvest hapo badala ya kuinvest kwa pesa mingi kwa bibi na tayari Mungu ameleta chakula na bibi yake. Kwanza ujue ni jambo moja, sitaki urejee sana katika bibi yake, tutaruhuzia kidogo. Ukiangalia kwa food security, one of the big four agendas za rais wakati alipokuwa anatafuta muhula wake wa pili, kwenda kwa ukweli atamaliza muhula wake wa pili kama hakuna any agenda amekamilishia kwa Wakenya. Naam. Nataka tuulize tu lighter note. Lugha ya mama nzige mnaita nini? Dede. Dede. Ah, moja eh? Yeah. Sina bahati. Nataka kusema hivi. Ni tofauti na grasshopper. Hata mimi ufikiri, lakini sisi tunaita tu dede. Mara moja kwa sababu ina ufanana. Ukienda kwenye science, they the same species. Okay. They same species. Labda mtazamaji kama anatutazama tumaarifa kupitia Facebook na vile vile 2207 tueleze jina la locust kwa lugha ya mama ili tupate kufahamu zaidi. Na ulikutana na kulikuwa na ucheshi fulani ambao ulifanywa kimjuri alipozungumza akasema iwapo utakurana na chochote ina ka locust piga picha na ututumie. Wewe ulipiga picha gani? Siwezi ingia kwa upuzi kama hiyo kupiga nzige picha na kutumia. Kuna watu walianza kutuma, jamaa moja rafiki yangu niliona kwa hiyo meme kama buda umewekwa kama nzige, lakini wakaa nzige. Wajua didi. Waziri wa serikali ni vizuri wachukue kazi yao kwa maana nani na wawe serious. Sasa hapo naona kama Kiunjuri aliteleza kabisa. Naam. Kuambia wananchi wapige nzige picha na wamtumie. Na hata hawajui watampata namna gani, na hata hawakuambia wamfikie kwa mtandao gani. Wewe unajua namba ya Kiunjuri? Hata kama ungepiga hiyo picha ungetuma sasa wapi? Kweli. Walitoa nafasi ya kutuma wapi? Sasa hapo niliona hiyo ni upuzi. Sasa hata singeshughulikia mambo kama hiyo. Nataka kuuliza swali la mwisho kabla tuende gazeti la mwisho la The Standard. Picha Munya aliingia katika mamlaka kuchukua hatamu za Kiunjuri. Yeye alikuwa governor mara moja. Ni nini ilifanya Rais Uhuru Kenyatta ampatie nafasi ya ingia katika hatamu? Haswa ukiangalia, sijui kama masomo yake yanaelekeza katika kilimo, lakini sijui sana, lakini nitafanya utafiti wangu. Unajua nini ilifanya? Unajua uongozi wetu nchini hapa, hata tukisema tunajitoa kwenye siasa, tutafute mawaziri ambao ni wasomi, ni watu technocrats. La. Munya alimpinga Uhuru Kenyatta. Alipinga Jubilee kule Meru. Ndipo sasa hakupata ule uongozi. Yeye sana sana alikuwa kwenye mrengo wa NASA. Lakini baada ya kura ya kwanza alisema hapana, mimi naenda pande hii nyingine. Na kutokana na ile nguvu ambayo alikuwa nayo na sababu pia ile security ya Kiraitu Murungi, ndiposa aweze kuongoza salama bila mtafaruku na bila upinzani.
serikali ya Jubilee ikaona acha basi kwa sababu amekuja kutusaidia sisi mm-hmm. kwenye hii kura mm-hmm. ya pili mm-hmm. sasa acha basi tumpe mamlaka mm-hmm. ndipo sasa akapatiwa nini uwaziri mm-hmm. alafu jua pia ni yeye ni mtu pia amejitoa wazi kuonyesha ya kwamba naweza simama na nikatetea mm-hmm. mimi ni mtu wa vita mm-hmm. naweza simama na nikakomanda. Sasa unaona kwamba ni kama na mchango mkubwa kwa kura ya 2022. Akona mchango mkubwa kwa kura ya 2022, mm-hmm. pakubwa sana. Mm-hmm. Na pia wanaangalia mm-hmm. tutapata support gani. No. Manake kule upande wa Meru mm-hmm. ama hiyo upande ya Meru Tharaka Nithi kulikuwa na watu wawili. Mm-hmm. Kuna Peter Munya na kuna huyu anaitwa Kithure Kindiki. Mm-hmm. Kithure Kindiki hapo nyuma hapo awali tuliona ni kama yeye wengi walisema ndiye atakuwa naibu wa rais. Mm-hmm. ambaye atasimama na Ruto. Naam. Sasa unaona mambo kama haya. Sasa kuleta mimi niko upande wa Uhuru, mimi niko upande wa kungekuwa tokea mvutano lakini kwa sababu ni Jubilee. Yes. Una ni nini ilisukuma Rais Uhuru Kenyatta kumpatia nafasi ya ubingwa? Kwanza wacha niseme hivi. Peter Munya namjua vizuri. Mm-hmm. Peter Munya ni wakili. Mm-hmm. Alisomea law hapa University of Nairobi. Sasa kwanza tumemtoa kwa sababu ya masomo. Degree yake ya kwanza ni hapa Nairobi alafu akaenda Netherlands mm-hmm. kufanya masters akarudi akafundisha sheria hapa Boy University. Mm-hmm. Kwa hivyo hiyo ndio masomo yake. Mm-hmm. Aya, kupoteza kura kwake mm-hmm. Meru tena naelewa vizuri nini kilitendeka. Mm-hmm. Mwanzo wakati tuliandika katiba 2010 katiba mpya. Mm-hmm. Wabunge wengi walikuwa wanafikiria kwamba kiti cha useneta ni kubwa sana kuliko ya gavana. Mm-hmm. Na Kirai tu alichukua hiyo ya seneta. Mm-hmm. Akaachia hiyo kidogo iende kwa Munya. Mm-hmm. Baadaye akagundua kwamba gavana ni mzuri anasikiza zaidi kushinda seneta. Mm-hmm. Sasa ukienda Meru, siasa ya Meru ni rahisi kuelewa. Mm-hmm. Waimenti ni wengi kuliko watigania. Ah. Sasa Munya anatoka kutigania. Mm-hmm. Kirai tu anatoka Imenti. Kwa hivyo walipoenda kwa kinyang'anyiro mm-hmm. ya Jubilee kutokana na idadi ya watu akachukua. Kirai tu akachukua. Mm-hmm. Naye Munya akaprotest, akaenda kwa Kati. NASA. Ndaka kidogo nakarudi kule kwenye Uhuru akamuita, mm-hmm. akamwambia kura yetu iwe kikapu kimoja mm-hmm. na tusonge mbele. Mm-hmm. Nafikiri aliahidiwa kitu. Ndio sasa. Ndio sababu sasa baada ya kura sasa akapewa hiyo. Kwa waziri. Akapewa hiyo waziri. Na vile namjua pia ni mtu ambaye ye ufanya kazi. Tena nafanya kazi kwa nguvu sana. Ni vile tu hiyo mlango yake huko Meru ni wachache kuliko ya huyu mzee mwingine. Ndio maana labda pengine inamfanya. Swali la mwisho kuhusiana na swala hilo la locust. Kuna watu ambao wameandika tayari. Umeona kwa hizi tu wameandika. Kumaanisha kuna mtu ambaye anajua kwamba upembenevu wa research kubwa hii ambayo wanaifanya. Kuna mtu anafahamu sana. Mbona asipewe nafasi huyu mtu akuwe katika uongozi fulani ili aongoze taifa katika ubunifu ambao unahitajika? Nani huyo? Wale watu ambao wamefanya research kuhakikisha kwamba locust wanaweza saidia kama animal feed, locust vile vile wanaweza tumika kama vyakula. Kama wao wana nguvu ya kufanya research, mbona wasiwekwe katika mamlaka ili wasaidie katika ubunifu, hasa kama ni waziri wa masuala fulani wa kilimo, mbona wasiingizwe na wao wana ufahamu zaidi? Kuna tofauti kati ya watu wa utafiti na watu wa uongozi. Kuna wale ambao watu wa utafiti ambao hawataki kukaribia mambo ya uongozi. Hata ukiwaambia unataka kuwapatia cheo fulani au waziri fulani hawawezi kubali. Na wako wengi hapa chuo kikuu na wajua. Yao kazi yao ni kufanya utafiti na kufundisha. Na furaha yao kubwa kila siku ni kuona kwamba ubunifu unatimia. Naam, asante sana. Na ya pili ni hii. Sasa kwa vile tuko na waziri. Naona jana alikuwa Isiolo akiangalia hiyo maneno ya nzige. Sasa ni vizuri sasa amejua kuna fulani na fulani ambao wamefanya utafiti juu ya hii maneno. Ni vizuri sasa awalete karibu afanye kazi nao. Naam, labda maoni ndio muhimu zaidi vile vile sasa. Endelea kuhusu hiyo. Kamilisha sawa. Wengi ambao wanatailiwa kwa kwenye nyadhifa kuu za serikali. Ni wale tunaita vikaragosi ama vibaraka ama psychophants. You need to be a psychophant to survive. Ndio survive. Lakini wewe kama ni mbunifu, serikali yetu haitambui ubunifu. Nasema kweli. Mwaka jana wasichana watatu wa kidato cha tatu walibuni gari
la kudetect bomb kule Mombasa wamekuwa impressed. Lasha na taifa la Kenya wakiona na mbuni kitu kama hicho unakamatwa. Kuna watu, kuna watu kadhaa, kuna mtu alibuni gari la solar pale Eldoret. Kuna mwingine alikuja kabuni ndege akajaribu kupaa. Liangaziwa kwenye taarifa. Hao watu mbona wasikuwe impressed? So serikali yetu haijui mambo ya ubunifu. Na yeye embrace mambo ya ubunifu. Kwanzia lakini mwanzo, wewe ukiwa psychophant. Karagosi, kibaraka. Wewe utakuwa kwenye serikali. Bila shaka. Inalingana unachapa ngoma yako pande gani. So ubunifu kwenye serikali hii hakuna. Kama kungekuwa na ubunifu, tungekuwa kama China, tungekuwa kama US, sababu wakati wewe ni mbunifu. You'll be embraced. Labda tupatie tu nafasi CBC kwa sababu liko katika taifa la Kenya. Kwa hilo hiyo CBC haitasaidia. Hiyo ni njia. Ni maoni yako bila shaka mpenzi mtazamaji ni masuala ya magazeti na tukamilishe na gazeti la The Standard ukurasa 12 ambapo inasemekana kwamba teachers seek transfers from terror prone areas. Walimu wanaofunza katika kaskazini mashariki mwa taifa la Kenya haswa Garissa, Wajir wanaomba wahawilishwe ama wapigwe transfer kwa sababu ya kuwepo mashambulizi ya kigaidi. Na yametokea pakubwa kwamba miungano ya walimu NAT na KUPPET wanajitokeza moja kwa moja kusema kwamba mbona wale walimu wasiende miaka mitatu katika mkataba wao kukaa kule, na ambayo inahitajika ni miaka mitano, badala ya miaka mitano wakuwe na miaka mitatu. Unadhani kwamba serikali inafaa ingilie kati swala hili kuhakikisha kwamba wale walimu wanabadilishwa kila kukicha? Vitu viwili. Ya kwanza ni jambo la ajabu ya kwamba tunasema hii nchi ni nchi huru na tuko na serikali ambayo inafanya kazi na hatuna vita na nchi nyingine ya nje ama vita ya undani hatuna, na hatuwezi kupatia walimu wetu na wananchi wetu wote usalama wa kutosha. Sielewi kwa sababu na watu kulipa kodi. Hakuna siku moja wa Kenya wamekataa kulipa kodi ya kulipa mshahara polisi, kulipa mshahara hata wafanyikazi wa serikali wote. Kwa hivyo hii serikali lazima iulizwe vizuri ni nini kinaendelea. Kwa nini wananchi wanauawa kama umbwa huko Wajir, Mandera, Garissa? Nani ya pili ni hivi. Unions, NAT na KUPPET wako sawa kabisa kuangalia maslahi ya mbazi yao. Kwa sababu hata wewe huwezi furahia kama mbazi wako wanapelekwa mahali unajua watauawa. Bila shaka. Hiyo sasa sio, hata wewe huwezi kusikia vizuri. Wewe ni binadamu tu kama wao, na wako na familia, wako na mabibi, wako na watoto, na kuna watu ambao wanawategemea. Sio vizuri wapelekwe penye tunajua watauawa. Hata mimi kama ningekuwa kiongozi wa NAT ama wa KUPPET, ningegombana sana na serikali kwa dakika mbili ambazo zimesalia. Maoni yake kwamba yeye angekonda moja kwa moja kama angekuepo kule kugombana na serikali kwa nini wanapeleka walimu kule. Kama wewe Cyrus umesikiza katika taarifa inaonekana kwamba wakati wa mashambulizi wanaolengwa sana si watu kutoka maeneo yale. Walimu ambao wanalengwa sana ni walimu ambao wanatoka maeneo mengine lakini wamewekwa kule. Sawa. Una swali? Swali ambalo nauliza ni kwamba mbona serikali isifanyeweke mikakati ya kuwafunza na kuwapatia training wale walimu ambao wale wanafunzi wako na nafasi wanataka sana kwa walimu kutoka sehemu ile ili wakati wa mashambulizi kusitoke mtu yote ambaye na wao, kwa sababu wanaolengwa ni watu wengine. Swali lako linafikiana na mawazo yangu. Sababu mimi mawazo yangu ni kwamba hili jambo kwanza halijaanza leo. Ilianza hapo nyuma. Wizara ya elimu, msimamo ambao ulitoa wakati ule au mwelekeo ambao ulitoa wakati ule ndio mwelekeo umetoa sasa hivi. Na hilo ni jambo what we call ignorance. Kwa sababu cha kwanza lazima tuelewe hao watu wanataka nini. Ni mbona wanaua watu ambao si wa eneo lile? Cha kwanza ni bora kama tutawaelimisha watu wa kutoka kule
tuwapeleke waende vyuo wasomee ualimu. Alafu wapeleke wapi? Kule. Sababu pia wanaona hawa watu wanakuja kwetu kutunyang'anya kazi. Kunyang'anya kazi. Wako right. They have a right. The only thing they are doing ama ile kitu mbona wanafanya ni kupigana kwa njia ambayo haifai. No. Sababu haifai kumuua mwenzako just kwa sababu amekuja kukusaidia kwako. La hasha. Ile jambo ambalo lafaa serikali ifanye, hata mimi nakumbuka nikisoma nilisoma nilifunzwa na mwalimu wa eneo langu. Akanifunza, akanilea. Kwenda sekondari pia ilikuwa vile vile. Shida iko wapi kama mwalimu, kama idara ya walimu, wizara ya elimu itachukua mwalimu kutoka Garissa awe mwalimu. Awe mwalimu wa Garissa. Polisi kutoka Garissa awe polisi wa Garissa. Itasaidia vile vile aso katika maendeleo ya county. Kwa sababu unajua wewe unajua pale umelelewa pale Garissa, unajua shida za Garissa, unajua ni kuna shida mahali fulani na hii shida yafaa tutule namna hii. Kuna kitu mahali fulani hiki tutafaa kiendeshwe namna hii. Lakini mimi ambaye sijui pale nitaenda na sheria zangu na kumbe zile sheria ni za kunyanyasa wale watu. Au na ujui kabla shida ni moja. Na pia wakati unatoa maoni yako nataka ukamilishe hivi kwamba unadhani walimu wanafaa wakuwe sasa wapewe silaha? Lash. Nitafikia hiyo. Naam. Kwanza hakuna mtu yote kutoka Wajia ama Garissa ama Mandera ambaye amelalamika wazi ya kwamba ametrain kama mwalimu na hajapewa kazi. Kwa hivyo hao ambao wanaua watu hawana haki ya kuua mtu yote kwa sababu hakuna watu wao ambao wamelalamika ya kwamba wako na hiyo training na wamenyimwa kazi. Kama wangekuwa hapo wangesema mbona watu wetu kwa hilo jambo kidogo tu. Wakati madam huyu waziri wa michezo Amina Mohamed alikuwa waziri. Kuna swala ambalo alijaribu kulileta ya kwamba wale watu kutoka Garissa, Wajira na Isiolo hiyo maeneo waechukuliwe kwenye taasisi za ualimu na grade kidogo. Unaelewa? Jambo lile likaleta mtafaruku. Sababu alikuwa ameona mambo haya yale. Alikuwa ameyaona. Nikidhani ni ripoti ambayo ilikuwa inafaa irejelewe sasa hivi. Kutokana na yale madhaya yalitokea ambao walimu waliuawa na watu wengine waliuawa wakati mwingine. Sasa yeye ni kama aliona mbali sana kwamba aliona mambo haya na akaona ni vizuri kama tunaweza sababu sawa kuna mahali masomo yako na shida. Sasa unapata grading system pia iko na tofauti. Unapata wewe kama uko Nairobi unapata kila kitu. Umepata A na yule mtu ambaye ako kule mashinani amepata B. Unapata yule mtu ako mashinani anapata B, anapata shule mzuri kushinda wewe uko hapa Nairobi umepata A. Hilo ndio iko katika kukopo na rasilimali ambayo inatosha. Kamilisha maoni yako kwa sababu ya muda. Wacha nikamilishe yangu. Uliniuliza kama ni vizuri walimu wapewe silaha. Mimi nasema hapana, wasipewe silaha. Kazi ya kulinda wananchi ni kazi ya serikali. Na serikali ndio inafaa iulizwe kwa nini watu hawapewi usalama ya kutosha. Kwa sababu ukianza kupatia watu bunduki na zikianza kupotea, utauliza nani? Kweli. Italeta shida nyingine kubwa sana. Na hata wanaweza anza kuziuza. Unajua bunduki pia ni pesa. Wakiuza sasa lawlessness ndio sasa itapanda kuliko vile inajulikana kwa sasa. Kwa hivyo sasa nakamilisha hivyo. Walimu wasipewe silaha. Ya pili, kama tutakuwa na affirmative action vile Liswa anasema ya kwamba watu wa kutoka kule juu wachukuliwe kwenye taasisi na max kidogo, sawa, lakini tuwe na education policy proper ambayo inasema inaanza hapa na inaisha hapa na wataelekea wapi kutoka hapo, na hiyo affirmative action yao isiwe kitu ya kutangaza tu alafu inaanza hivyo. Tuipange vizuri na tuelewe mikakati na vile vile kutekelezwa. Kuliko na maoni, asante sana Mike. Kwanza kabla nichukue ni mchango wako, umekuwa ni faafu kulikweli, imekuwa ni ya hali ya juu. Asante sana kwa kuja. Asante man, Mungu akubariki, kila laheri katika shughuli yako. Kabla nikupatie pongezi zako kamilisha alafu. Asante. Langu ningesema ya kwamba kiangalia kwenye TSC, Teacher Service Commission, yule msimamizi wa pale si mwalimu, hajai kuwa mwalimu, aelewi shida za walimu, hajui matako ya walimu.
na ajui kuisuluhisha shida za walimu. Juzi nimeona akisema walimu waende wajifunze kuwa watchman, walimu wajifunze kupikia, kupika vitu za kupika, ndiposa waende kupikia wanafunzi. Je, tuwaleta maadili gani kwenye taasisi ya uelimu? Bila shaka lazima wakati yule mtu ambaye atakuja kuteuliwa pale awe ni mwalimu, anaelewa shida za walimu na vile vile shida ya wanafunzi. Vile shida ya wanafunzi. Sababu kama hauelewi hii mambo yote, unakujaje kuwa kuongoza wale watu? Utaongoza kivipi? Asante sana Cyrus, asante sana. Mungu akubariki, vile vile mchango wako umekuwa muhimu sana. Asante sana kwa kuja. Mpenzi mtazamaji, asante sana vile vile kwa kutufuatilia Runinga TV 47 uchanganuzi wa masuala ya magazeti. Tumezungumzia swala kubwa ambalo lilionekana kushika kasi hasa kuhusiana na uzaji wa mayai ya uzazi kwa wanafunzi wa vyuo vikuu sana vimewangamiza. Lakini na vile vile kuna swala lingine ambalo lilionekana kuwepo kumeshika kasi. Nisijui kama mpenzi mtazamaji ulituma wakati Mwangi Kiunjuri alisema kwamba ukiona chochote ambacho kina kanzige piga picha ututumie. Kama ulituma ututumie arafa kupitia 2207 na tutuambie ulituma picha gani ili tupate kuzungumza. Asante sana, imekuwa ni hali kweli kweli, lakini kwanza twende mapumzikoni, tukirejea tunakwenda katika awamu nyingine. Kumbuka kwamba ni Friday, lakini sijui Mike mtatuambia mpenda wimbo gani rumba ambao unaweza penda uchezewe sasa hivi. Wacha nifikirie, nitakwambia tukiwa kizoni. Lakini kuna jambo hapo la Gideon na Murkomen. Na muda ni muda, ni kwa sababu ya muda. Jambo jambo tungeliangalia kwa muda. Asante sana. Tunaenda mapumzikoni mpenzi mtazamaji.